kwa ofisi anataka kufata kufanya kazi ya kushikanisha Kenya. Na ndio wakashikana kwa mkono wa buriani na mheshimiwa Raila Odinga. Kuna makosa hapo? Jamaa ni Mkenya. Alafu na wale wanataka kusema yeye si Mkenya kwani yeye ni alitoka wapi? Si wakashikana mkono. Na wakasema tuimize hiyo hata sisi tushikane mikono huko. Hata mimi nikashikana na gavana wetu hapa mbele. Nikamsalimia tu nikasema sawa. Ile namuhimiza tu ni kazi afanye. Sio lazima kazi pia ifanye mikono haitoshi.